Hello, amazing viewers, Zamakale TV, Zamakale Fashion. It is another day, another list, and today I'm going to show you the beautiful Ankara dresses special for this Christmas and New Year season. Just watch it this video and you'll find a good fashion for you. It's just amazing, really amazing for divas. So you know what? Twende ukaangalie magauni mazuri kabisa ya wanawake kwa msimu huu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya. Utapata magauni mazuri, fashion nzuri ambazo zimeweza kubamba kwa siku za karibuni, hususani kwa mwaka wa 2022, mwaka ambao ulikuwa mzuri wa fashion, ambao uliweza kumiti demandi za watumiaji wengi wa mishono ya vitenge. Hivyo basi nisikuchoshe sana kuweza kukuletea listi mbalimbali za mishono ya vitenge kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, tukianzia East Africa, tukicross the border kwenda Central Africa, South Africa na West Africa, but all in all at world at large. So just watch this video and you'll find a good fashion for you. But don't forget to subscribe, like, comment, turn notification ili wa kwanza kupata content zetu pale tunavyoziachia kila siku uchao. Thank you and keep watching my video. Thank you.